Yeah, can show. Flow, kali zaidi ya 50 senti. Nawaza my dollar, wasi wazi visenti. Vigingi vikwazo nisho ruka paka mafensi. Na kusaka doa wala si wazagi mapenzi. Baby tumetoka da, tuende zetu Toronto. Au tuende meye tuka cheze azonto. Najua unapenda baga baga sotojo. Gimme to me, gimme to me, gimme to me baby. Come here closer to puff champagne. Najua unsinitu wango wataleta complain. Squeeze it from ndani, inja corona. Paka iti ishi and shove him and ona. Igawa inchi gine bado zina sonona ila bongo noma ndani ya siku saba salamu kapona cha ajabu hata akusota do you gonja umekujwa mchi kila mtu doctor yeah this is my candy show man freestyle one more time.